mazuri, yale ya mimema kichwani. Nywele zikakusanywa pamoja, ziwe zenye kung'ara sana. Tazama jinsi ilivyo vyema, tena yenye kupendeza sana. Watu wakikaa kwa pamoja. Msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, na hii ni KBN. Unaendelea kusikiliza kutangazia kutoka jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa, nikikukaribisha katika somo ambalo nasema mmebatizwa katika mauti na ufufuo wake. Kama ilivyo ada, tunaanza kipindi hiki kwa ombi, na ombi letu naletwa na dada Nyakorema Rioba kutokea kanisa la Adventista Sabato Mwenge. Karibu dada Nyakorema kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neema uliyotupatia kuwa hai. Tunakushukuru sana kutuleta mahali hapa leo. Tunakushukuru kwa sababu ni wengi walitamani kuwa hapa, wengine wanaumwa, wengine wana changamoto mbalimbali. Baba, tusaidie tunapokuwa tukisoma masomo haya yakapate kutusaidia na kutubadilisha na kutuweka tayari kwa ajili ya umilele. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Siku zote nijapo kwako, ninaamini unanisikia. Hata yale nisiyo yatamka, naamini wayajua. Nina mengi ya kusema nawe Bwana, uliye kimbilio langu. Hivyo nimekuja kwako tena, naamini unanisikia. Si ulisema wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na neno lolote? Si ulisema sikio lako si zito halichoki kusikia? Nisikie kunena kwangu, nijapo mbele zako, ili watu wote wajue wewe Mungu wangu. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 maandiko yanasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Wale ambao wamechukua sehemu katika kanuni kuu ya ubatizo wamejitoa wenyewe ili kuyatafuta yale mambo yaliyoko juu, ambako Kristo ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu, wakijitolea wenyewe kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya wokovu wa wenye dhambi. Mungu anawauliza wale wanaolibeba jina lake, je, mnayotumiaje mamlaka ambayo yamerejeshwa kwa kifo cha mwanangu? Je, mnafanya kila mwezalo katika uwezo wenu ili kuinua hata katika vilele vikuu katika uelewa wa kiroho? Je, mnarekebisha mapenzi ya matendo yenu kwa kupatana na madai muhimu sana ya umilele? Ubatizo ni kuukana kabisa ulimwengu. Nafsi inakiri kabisa kuwa imekufa kwa maisha ya dhambi. Maji yanafunika mtarajiwa, na mbele ya ulimwengu wote wa mbinguni, ahadi ya makubaliano ya pande zote inatolewa. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanadamu analazwa katika kaburi lake la maji, anazikwa pamoja na Yesu katika ubatizo, na anatolewa kutoka majini ili aishi maisha ya utiifu kwa Mungu. Mamlaka kuu tatu za mbinguni zinashuhudia, hawaonekani lakini wapo. Tumekufa kwa ulimwengu, tumezikwa katika mfano wa kifo cha Yesu na kufufuliwa katika mfano wa kufufuliwa kwake, na tunalazimika kuishi maisha mapya. Maisha yetu yanapaswa kuunganishwa na maisha ya Yesu Kristo. Katika sura ya kwanza ya Petro wa pili, kunawasilishwa kazi endelevu katika maisha ya Mkristo. Sura yote ni somo la muhimu sana. Ikiwa mtu katika kupokea neema za Mkristo hufanyia kazi mpango kujumlisha, Mungu ameahidi mwenyewe kufanyia kazi kwa niaba yake mpango wa kuzidisha. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Petro wa pili 1 mstari wa pili. Kazi imewekwa mbele ya kila nafsi ambayo imekiri imani yake katika Yesu Kristo kwa ubatizo. Ikiwa tu wa kweli kwa kiapo chetu, kuna mlango uliowekwa wazi wa mawasiliano na mbingu. Mlango ambao hakuna mkono wa mwanadamu wala wakala wa shetani anaweza kuufunga. Na huo ndo mwisho wa somo letu, mpendwa msikilizaji. Kwa niaba ya dada Nyakorema, mimi naitwa Mwalimu Maro, nikutakia siku njema. Thank you.
Oh,